Hatua ya pili, acha kumlaumu mpenzi wako mpya kwa makosa ya mpenzi wako wa zamani. Nataka hapo uelewe vizuri. Mpenzi wako mpya sio adui yako. Mpenzi wako mpya hakufahamu vizuri. Unajua, unaweza kuwa umetoka katika mahusiano yaliyodumu takriban miaka 10. Mwanaume uliotoka naye katika mahusiano halikujua vizuri sana kwa sababu mliishi muda mrefu. Huyu ana muda mchache na wewe bado hajakujua vizuri, anahitaji muda wa kuweza kukufahamu. Kwa hiyo kuna makosa anaweza kaanza kuyafanya mapema katika mahusiano yenu. Usianze kumhukumu kwa hayo makosa kwa kufananisha na makosa uliokuwa unafanywa na mtu wako wa zamani. Kuna hilo, unaingia katika mahusiano, kuna baadhi ya makosa watu wanafanya, unaanza kusema mimi nilijua tu wanaume wote ndo wale wale. Yaani hakuna mwanaume atakayeweza wa tofauti. Yaani wanaume wote baba yao mmoja. No. Give him time. Mpe muda huyo mwanaume uliokuwa naye mpya, hawezi kukujua. Na sehemu yake ya makosa usihesabie kama ndio wanaume wote ni wale wale. Kwa sababu kuweza kuona wanaume wote ni wale wale ni inamaanisha umebeba yale majeraha yako ya zamani katika maisha yako ya muda wote ama katika maisha yako mapya. Kwa hiyo acha kumlaumu mwanaume wako mpya kwa sababu za mwanaume wako wa zamani. Huyu mwanaume mpya ana utashi wake, ana namna yake ya maisha. Jaribu kuelewa. Anaweza akatofautiana maisha na mwanaume wako wa zamani katika namna ya tabia zao, mienendo yao na kadhalika. Kwa hiyo jitahidi kumjua huyu mpya. Usitake wanaume wote wawe kama aliokuwa zamani. Kubali mabadiliko ya mwanaume mpya uliompata. Kubali kumjua mwanaume mpya uliompata kwamba anaweza akawa yuko tofauti na mwanaume uliokuwa naye. Achana na zile kwamba akifanya kitu unasema hata yule wa zamani alikuwa anafanya kama hivi. Yaani alikopo ndo mambo yao yale yale. Alikuwa akiniaga naenda kwa marafiki, kumbe anaenda kwa wanawake, ukaona huyu naye akikuaga labda anaenda kwa wanawake. No. Try kuishi na mpenzi wako mpya katika maisha mapya, sio kwa experience ya maisha yaliyopita na mwenzako. Kwa hiyo hatua ya pili, acha kumlaumu mwanaume wako mpya kwa makosa ya mwanaume wako wa zamani.